Na mpenzi mtazamaji, najua hali ya anga haipo nzuri vile, lakini ni kwamba taarifa ambazo kweli zimeweza kutufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kwamba katika uchaguzi uliokuwa katika eneo wodi la Kiamokama, maeneo yale ya Nyaribari Chache, ni kwamba sasa uchaguzi huo, baada ya kufariki kwa mwakilishi wodi wa eneo hilo, uchaguzi huo ambao umeweza kukamilika, na hivyo basi ni kwamba mwenzetu ama mwaniaji wa kiti hicho ambaye ni Matara ameweza kuibuka mshindi katika uchaguzi huo. Kumbuka tunaendelea kufuatilia habari zinginezo katika uchaguzi mdogo ambao unaendelea kufanyika vile vile. Hii ni Mkisii Television, zidi kusubscribe, na mimi ni Kangwana the Boy, au sio? Lakini